Karibu katika somo jingine la ufugaji wa kuku. Leo tutasikiliza majibu kutoka kwa mfugaji mwenzetu mwanachangamke fursa mwenzetu akijibu swali la kwa nini ufuge kuku wa broiler na usifuge kuku wa kienyeji. Stay tuned. Karibu Changamkia Fursa. Changamkia Fursa ni channel ambayo inakupa dondoo za ufugaji wa kuku, changamoto za magonjwa pamoja na chakula na mbinu mbalimbali utakazozitumia ili kutatua changamoto hizo. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video za Changamkia Fursa, basi usisite kusubscribe, kulike, comment na kushare video hizi ili uwe wa kwanza kupata video hizi kila zinapoenda mtandaoni. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba leo tutamsikiliza mfugaji mwenzetu akijibu swali la kwa nini ufuge kuku wa broiler na usifuge kuku wa kienyeji. Pia nikukaribisha hapa Changamkia Fursa, tumeanzisha group la WhatsApp. Group hili lina nia na lengo la kusaidiana kutatua changamoto za ufugaji wa kuku. Group hili lina kiingilio ili tuwapate wafugaji ambao wako serious katika ufugaji. Ili kujiunga unatakiwa utume shilingi 3000 kwenye namba ambazo unaziona kwenye screen hapo, na baada ya hapo utatuma message ikionyesha namba yako ya WhatsApp na majina yako ili uweze kuunganishwa. Karibu. Nyie ni wafugaji wa kuku chotara. Si ndio, hasa broiler. Kwa nini ulihamasika kufuga kuku broiler na haukufuga kuku wa kienyeji? Tuanze na swali hilo. Kwa nini tulihamasika kufuga kuku aina ya broiler na si wa kienyeji? Na sio kuku wa kienyeji pia. Binafsi nilishawishika kufuga kuku aina ya broiler kwa sababu kwanza ni kuku wanakuwa wakubwa sana, na kama unamlisha vizuri broiler ana uwezo wa kufikia kilo 3.5 mpaka kilo 4 kwa mtetea, na jogoo ana uwezo kufika mpaka kilo 5 na point. Pia broiler ana uwezo wa kutaga mayai mengi sana kwa mwaka, ana uwezo kufikisha mpaka 240. Kwa hiyo hizo ni sifa hasa za msingi zilizopelekea kushawishika kufuga kuku aina ya broiler. Na kuku wa kienyeji niliona kwamba hawezi kuwa na mafanikio makubwa kibiashara, kwa sababu ni kuku ambaye kwanza anataga mayai machache, pili ana nyama ndogo, tatu kwa mwaka utagaji wake wa mayai ni kama 160. Kwa hiyo ukiangalia gharama unazowekeza kwa ajili ya kumlisha na matibabu na kila kitu, haikuwa na tija, na ndio sababu nikashawishika kufuga kuku aina ya broiler. Sawa. Sasa mfugaji wa kuku aina ya broiler anapataje faida kutokana na ufugaji wake? Kwamba anapata faida akiuza nyama au anapata faida akiuza mayai? Kote unaweza kupata faida, kwa sababu kuku wa broiler kama unamlisha vizuri kwa kulingana kwa kufuata zile kanuni na taratibu za kitaalamu, ndani ya miezi mitatu ana uwezo wa kufikisha kilo 3 na point, ambapo ndani ya miezi mitatu na ana uwezo wa kutumika kama nyama, na pia ukimfikisha ndani ya hizo wiki 23 ambayo ni sawa na miezi karibia 6 kasoro, ana uwezo wa kuanza kutaga mayai kwa mfululizo kulingana na namna ambavyo umemkuza kutoka huko chini mpaka kufikia level ya utagaji. Kwa hiyo kimsingi analipa kwa nyama, anaweza akatoa matokeo mazuri, na pia kwa mayai pia anaweza akafanya vizuri. Sasa tukienda kimahesabu kabisa, ndio sababu wanasema hawa wanaofuga layers ukitoa gharama na kila kitu unapata faida ya 60%. Ndio, kwenye 100%, 40% ni gharama, faida ni 60%. Ndiyo. Sasa kwa hawa broiler faida yake ni 100% ngapi? Kwa hawa broiler inategemea sasa na nini umewafuga kwa utaratibu upi. Kwa mfano ukiwafuga kwa kualisha chakula cha dukani peke yake, unaweza kupata asilimia faida kama 30% mpaka 40%. Lakini ukiweza kujikita kwenye kilimo cha kama hydroponiki ama azola, una uwezo kupata 50% ya faida, kwa sababu ni kuku ambaye hana masharti sana kwenye
matumizi ya vyakula. Kwa mfano, kama una uwezo wa kuwa na shamba dogo la wastani unaloweza kuzalisha chakula cha aina ya azola, una uwezo wa kuwa unawalisha at least 25%-30% kulingana na idadi ya chakula unachopaswa kuwalisha kwa siku. Kwa mfano, kama kwa siku kuku wako wanatumia kilo 10, unaweza kuwalisha karibuni kilo 7 ya chakula cha dukani na kilo 3 ya chakula cha azola. Kwa maana hiyo kwamba ukiangalia kwenye zile gharama za uendeshaji zinakuwa ziko chini. Kwa hiyo automatically tu utapata mazao yaliyo bora na unatengeneza faida iliyo nzuri kabisa. Kuna kesi imekuwa kijitokeza sana siku hizi. Ndiyo. Wanasema kwamba wateja wanashindwa kuamini kwamba haya mayai ya kroila ni sawa sawa na mayai ya kienyeji. Sawa. Wewe unaweza kulizungumzia vipi? Wanasema mayai ya utofautishaji, kwamba mteja umemwita, sasa wewe unafuga kroila. Ndiyo. Umemwita mteja pale kwa ajili ya kununua mayai. Ndiyo. Anakuambia haya sio mayai ya kienyeji, haya ni mayai ya kisasa. Ndiyo. Sasa utampa sababu zipi zitakazomfanya tofautishe mayai ya kroila na mayai ya kisasa? Aha. Sababu zinazoweza kufanya aweze kuamini kwamba haya ni mayai ya kienyeji. Kwanza, kroila ni kuku anataga kwa kuwa na majogoo. Mayai yake yanatotoleka. Pia mayai yanakuwa na viini vya njano. Pia ni kuku ambaye una uwezo kumlea katika mazingira yote pia. Anaweza akatitafutia chakula mwenyewe. Pia unaweza kaamua kumweka ndani kwa maana ya usalama wake tu, ili kuweza kupunguza zile riski za kupoteza kuku na vimelea vya wadudu kama hauko kwenye maeneo yaliyo salama zaidi. Lakini mayai ya kuku wa kroila ni mayai ya kienyeji kabisa. Yana virutubisho sawa kabisa na mayai ya kuku wa kienyeji wa asili. Hapo awali umezungumzia kuhusiana na azola. Ndiyo. Kwamba inasaidia kupunguza gharama za ulishaji wa hawa kuku. Ndiyo. Mtu kama anahitaji elimu ya azola. Ndiyo. Anaipataje? Anaweza kaipata kwa kuwasiliana nasi. Sisi tunapatikana Mbezi Beach, Dar es Salaam, na tuna mashamba ya azola na pia tuna kuku hawa aina ya kroila tunaowalisha hiyo chakula cha azola pamoja na vyakula vingine. Na kwa mtu anayetaka elimu hiyo ya azola awasiliane nasi kupitia namba zetu za simu 0622460105 au Tigo namba 0656083300. Atapowasiliana na sisi mahala popote alipo kwa Tanzania hii, anaweza akapata elimu hiyo kwa namna ya yoyote ile ambayo tunaweza kuwasiliana naye. Na pia mbegu inaweza kumfikia kwa uaminifu kabisa mahala popote alipo. Kwa maana tumekuwa tukitoa huduma hiyo hata kwa watu walio nje za nchi tofauti na Tanzania, Zambia, Kampala na mikoa iliyo mbali zaidi. Tumekuwa tukituma hizo mbegu na watu tunawaelekeza namna ya kupanda huko huko walipo, na wamekuwa wakitupa mrejesho ulio mzuri kabisa, na wamethibitisha kwamba ni azola ni mkombozi wa mjasiriamali. Pia ni kukaribisha hapa Changamkia Fursa. Tumeanzisha group la WhatsApp. Grupu hili lina nia na lengo la kusaidiana kutatua changamoto za ufugaji wa kuku. Grupu hili lina kiingilio ili tuwapate wafugaji ambao wako serious katika ufugaji. Ili kujiunga, unatakiwa utume shilingi 3000 kwenye namba ambazo unaziona kwenye screen hapo, na baada ya hapo utatuma message ikionyesha namba yako ya WhatsApp na majina yako ili uweze kuunganishwa. Karibu.